Ofsa, nikuanzishie. Ofsa, hapo nyewe tumebaki pisi la kuumiza kifua. Jesus. Uko vipi yangu? Safi. Kama ka? Fresh. Oa bro, una shida ya sigara mwanangu, nina mia hapa, ni game basi. Sigara sio mia, sigara jero. Ah mwanangu, sasa mimi nina mia afu na losto kinyama, nisaidie basi hiyo 400 mimi nitakuletea anko. Sema anko. Aha. Umezingua mwanangu, sigara mwanangu, mimi nimepatia taabu kinoma mwanangu, nimepata changamoto kinoma, mimi nilikuwa na losto kinyama mwanangu. Umezingua. Sema shege.